Yes, leo naenda kufundisha jinsi ya kutenganisha maneno kwenye Excel yako. Kwa mfano, labda unataka utenganishe first name, second name na surname. Kwa mfano, ukienda mashuleni au maeneo tofauti, watu wengi wanapenda kuunganisha maneno. Kwa mfano, anapokuwa anasajili wanafunzi, anakuwa anaunganisha first name, second name na surname. Sasa kuna wakati ambao taarifa zinatakiwa ziwe zimetofautisha majina, kama first name imejitegemea, second name na surname inajitegemea kwenye column tofauti. Sasa kwa kufanya hivyo, leo naenda kufundisha jinsi ya kutofautisha haya maneno, jinsi ya kutenganisha kwa njia rahisi kabisa. Unaweza kutenganisha haya maneno yako. Kitu cha kwanza ni highlight. Una highlight hiyo column yako yenye majina ambayo yameunganishwa. Column yako yenye majina ambayo yameunganishwa, ukisha highlight unakuja kwenye data. Huku juu huku kuna insert, kuna page layout, kuna formula, then kuna data. Kwa hiyo ukisha highlight utakuja kwenye data. Ukishakuja kwenye data unakuja kwenye text to column. Utaklik text to column. Then hapa utakuja utapiga next. Utapiga next. Sasa ukishapiga next, hapo utakutana na tab, semicolon, comma, space. Yes, kwa mfano sasa hapa inamaanisha kwamba unataka utenganishe maneno ambayo yana semicolon, ni kwamba kila palipo na semicolon utenganishe, au palipo na koma utenganishe, au utenganishe palipo na space. Wewe mwenyewe utaamua. Kwa mfano haya majina yetu kama unavyoona haya yametenganishwa kwa space. Kuna space kutoka neno la kwanza kwenda neno la pili. Kwa sasa ili niweze kutofautisha majina, natakiwa niangalie kuna kitu gani ambacho naenda kutenganisha. Kwa mfano mimi nataka niunganishe ambapo kuna space kati ya neno moja na neno lingine. Kwa hizi hapa ninazitoa hizi hapa semicolon na comma, kwa sababu ama maneno yangu hayana semicolon ila kuna space. Na ndio maana nikiweka space tayari na kuletea column kwamba itatenganisha jina la column ya kwanza, column ya pili na column ya tatu. Yes, lakini ukiondolea hii hapa kama kawaida majina yanabaki vile vile. Kwa sasa mimi nataka nitenganishe maneno yenye space. Palipo na space nitenganishe. Kwa baada hapo ninapiga next. Ukishapiga next napiga finish. Ukishapiga finish tayari imeshatenganisha hayo majina yako. Mwanzo tulikuwa na column moja tu ambayo ilikuwa imeunganisha kati ya hili neno na hili neno. Yes, lakini baada ya kufanya hizo hatua tayari nimeshapata maneno yangu ambayo tayari yameshatenganishwa. Naweza nikarudi back ili uone jinsi tulivyofanya. Narudi back ili uone jinsi tulivyofanya. Yes. Nimesema njia ya kwanza kabisa unaanza highlight. Una highlight maneno yako ambayo unataka uyatenganishe, unakuja kwenye data. Ukisha highlight unakuja kwenye data. Ukishapiga data unakuja text to column, then unapiga next. Afu unakuja hapa hivi tayari nilikuwa nimeshaweka space, kwa unaweka unatiki hiyo space. Unatiki kwenye space. Ukishatiki kwenye space tayari unapiga next, afu unapiga finish. Tayari maneno yangu yameshatenganishwa. Kwa nimepata column ya kwanza, column ya pili na column ya tatu. Kwa ndo tunavyoenda hivyo. Lakini muda mwingine unataka utenganishe maneno pale ambapo kuna koma, ndo tenganisha. Kwa mfano hapa niweke koma nisiache.
nisiache nafasi ila niweke koma. Nisiache nafasi ila niweke koma. Hapo naongezea koma, sitaki niweke nafasi. Yes, kama kawaida. Sasa mimi hapa nataka nitenganishe maneno yenye, kwa mfano hapa ngoja niache ili neno likiwa na space ili tujiridhishe. Ili hapa na sijaweka koma, nimeacha na space, lakini hapa mengine nimeweka ikiwa na space. Kwa njia ya kwanza unakuja una highlight kama kawaida, unakuja kwenye data, kisha kuja kwenye data unakuja text to column, then unapiga next. Sasa mimi nataka hii, ngoja tuiondoe kwanza. Nataka nitenganishe maneno yenye koma, nitenganishe pale ambapo kuna koma. Napiga hapa koma. Ukishapiga koma tayari ya maneno yenye koma yote ndio yanaenda kutenganishwa kama unavyoona hapa. Ila hili la kwanza hili tumeliacha kwa sababu kuna space, hakuna koma. Lakini kwa mfano nataka nitenganishe maneno yenye koma na yale ambayo yana space. Kwa nikiongezea hapa space, na yenyewe inaenda kuwa included ndani. Yenye koma na yale yenye space yanaenda kuwa included. Kwa mfano mimi yenye koma, yenye space staki, nataka tu yenye koma. Kwa unapiga next, kisha piga next tayari na kuletea hapo, then una finish. Kama tulivyoona hapa. Ila hapa limeachwa kwa sababu hapa kuna space, yale yenye koma yote yametenganishwa. Tafadhali subscribe ili uweze kupata tutorial zote zinazoendelea kwenye channel hii. Asante sana kwa kusikiliza video hii.